Nikikuita kwa majina yako unaangusha hapa pesa yako ya chama. Senje ndio hii yangu 50. Riskinyo. Ndio ya 50. Nimo? Yes. Tajiri wa chama 500. Mama Agnes, pesa yako. Shika joy. Hey. Mama Agnes, wacha jokes. Wacha kabisa, nimekataa hiyo. Too much. Kwani umekuwa Judas unatoa yako tu pesa ya kusaliti tu Yesu. Kumpevu. Si wewe ni Zoro. Si wewe ni Zoro wewe makwaya za kanisa. Inakuhusu aje? Na mdomo yako emotion ni ya nini pum? Mdomo yangu ni ya kutangaza injili ya Bwana. Wewe kwenu huko utata. Mama Agnes. Mama Agnes. Unataka vita? Unataka uweze kukurusha kaikwa.